Safari yetu ilitupitisha nyanda za juu kusini mpaka tukaingia hifadhi ya Kitulo. Miaka mingi iliyopita, Kitulo ilijulikana kama Elton Plateau baada ya mvumbuzi Frederick Elton kupita eneo hili mnamo mwaka 1870. Mwaka 1960, shirika la chakula na kilimo FAO lilichukua eneo hili kwa ajili ya ukulima wa ngano na ufugaji wa kondoo. Baadaye likageuzwa kuwa shamba la ng'ombe. Kutokana na umuhimu wake, wadau mbalimbali wa mazingira walipendekeza eneo hili litangazwe hifadhi ya taifa ili kulinda umaridadi wa maua na mimea mingine, hususan iliyoadimu na inayopatikana ndani ya hifadhi ya Kitulo. Mwaka 2005, Kitulo ilitangazwa kuwa hifadhi ya taifa, ikijumuisha sehemu ya eneo la shamba la mifugo, msitu wa Livingstone na bonde la Numbi. Kitulo inasifika kwa kuwa na maua ya aina mbalimbali na kwamba zaidi ya aina 30 za maua zinapatikana Kitulo pekee. Kila anayefika Kitulo anastaajabu kuona wingi wa maua, meupe kwa mekundu, yakiwa yamepangana vema kana kwamba yamepandwa, kumbe hapana. Ni maua ya asili, yameota hapa kwa kuwa eneo hili ndio sehemu yake ya asili tangu mwanzo. Hifadhi ya Kitulo ina uwanda tambarale, mabonde, vilima na maporomoko ya maji. Ndani ya msitu kuna miti yenye urefu wa zaidi ya mita 50 na inakadiriwa kuwa miongoni mwa miti mirefu duniani. Eneo kubwa la hifadhi ya Kitulo lipo ndani ya wilaya ya Makete katika mkoa mpya wa Njombe, zamani ulijulikana kama mkoa wa Iringa. Ni katika mkoa huu wa Iringa unaweza kuambaa mbaa hadi kufika ndani ya hifadhi ya Ruaha.